Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwenye kipindi maalum cha mawaidha ya Kiislamu, mawaidha na elimu nini katika Uislamu na ina nafasi gani kwa Muislamu? Naam. Kuna safari, kuna hela yatakiwa hapo, kuna uwezo na uwezo wa haji. Kuna uwezo aina nyingi, kuna uwezo wa kiafya, kuna uwezo wa pesa, kuna pale na wanafanya ibada zao, na kila mmoja akimaliza
wanarudi kwao. Sasa hivi tu yamekuja mambo ya VIP na nini, kuna haji mpaka za VIP, lakini mpaka ile ladha ile ibada sasa nyingine inakuwa inaondoka kwa sababu ya VIP umekuwa mwingi sana, kwamba kupendeza Mtume sallallahu watu wote wanakuwa wanakusanyika sehemu moja na nini, japo ipo sengine kwamba kuchunga watu na ngazi zao na nafasi zao. Kwa mfano huwezi kumweka rais na mtu ambaye kama ni maskini labda kwenye hema moja, vitu kama hivyo ni vitu ambavyo kwamba ni vidogo, lakini huyo rais ambaye utamweka kwenye hema la VIP na utaka kwenye nini, kwenye tawafu pale mnaweza mkakutana kwamba bana, unatufu na rais, unatufu na waziri, unatufu na mtu tajiri namba moja duniani, uko naye pale. Sahihi sana. Lengo ni ule mkusanyiko na mjumuiko wa na tauhidul muslimina na alafu tajrid al-ubudiyya lillah, isqatu al-fawariq at-tabaqiyya wal-unsuriyya wal-maliyya, kuondosha yale matabaka ya kipesa ya kifamily, kwa sababu kuna familia nyingine ni familia bora katika jamii, kuna familia nyingine ni duni. Kuna watu wana pesa, kuna watu hawana pesa, kuna watu kazi zao za daraja ya juu, kuna watu kazi zao za chini. Ili kuondoa yale yote ndio Mungu akatuwekea. Kisha ya mwisho katika hayo at-tadhkira bil akhirah, adaa al-manasik, kwamba yadhkiru al-muslim bil mawqif al-azim yawm al-hashr, inakukumbusha kwamba siku ya akhira kumbe tutakusanywa kama hivi tulivyo hapa. Hatuna majumba, hatuna magari, hatuna sote na kwa sehemu moja tunamsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo malengo yake ni hiyo, kuna kulea unalelewa kiroho. Ya kwanza hiyo. Ya pili ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu tauhidul muslimin, kuwa ufanye umoja wa Waislamu na kuwa wamoja. Lakini pia tajridul ubudiyya lillah, kuhakikisha kwamba ibada yako imekuwa ni ya Mungu tu. Kuepusha umali, kuepusha utajiri, kuepusha umaskini na kuepusha yote haya. Na mwisho kukumbusha, inakukumbusha akhira. Ni kweli, na kwenye ile akhira ni wazi sana, kwa sababu licha ya ibada nyingine zote kwa upande wa dini ya Kiislamu kufanyika kwenye matabaka ya kijinsia, kwamba huku wanawake huku wanaume, lakini kule wote wanakusanyika sehemu moja. Maana yake na pia inakupa hamasa ya kuzidi kuepuka dunia. Kwamba mimi kumbe naona kama leo nipo hapa katika kutufu al-Kaaba na sote, huyu kutoka Pakistani, huyu kutoka Uingereza, huyu kutoka Marekani, huyu kutoka China. Kila mmoja na nyote unajua ile inakupa kitu kwamba kumbe ipo siku sisi tutakuwa kama hivi. Leo mimi niko na watu wangu wa Dar es Salaam, leo tunakutana hapa, tunaongea. Mnapokutana vyovyote vile haiwi kama makutano ya kule, kwa sababu watu wao wanakutana takriban milioni 3 mpaka milioni 4. Sawa. Sheikh, ndani ya hija
ila anataka aende, naye anataka awepo, na akifika kule anasimamia kucha, vidole, kwa ajili mtume amuone kwamba naye kimo kimekuwa, amchukue kwenye jihad. Subhanallah, kiasi hicho. Hata imetokea katika riwaya, kuna sahaba mmoja alikuwa kaoa, ndio mwanzo kaoa, siku ya kwanza yani ndoa yake, kaenda kulala na mkewe, amemaliza starehe zake na mkewe, anasikia jihadi, alitoka hata janaba hakukoga shekhe, anakimbilia kwa sababu anaogopa nisije nikapitwa. Akaenda akafariki na janaba lake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siku anaoa, hebu tafakari kiasi gani masahaba walikuwa wakipenda jihadi. Hii ilikuwa ni tunasema jumla mu'taridha, yani jambo ambalo kulipachika kuonyesha umuhimu wa jihadi kwa masahaba wakati wakipenda. Sasa wakati mtume amesema neno haya, akasema hakuna matendo mema katika masiku 10 haya ambayo kwamba yatazidi kama mtu akifanya ibada katika masiku haya. Masahaba wakauliza, wala aljihadu fi sabilillah, yani hata jihadi ya Rasulullah katika masiku haya, yani mtu amefanya jihadi katika siku zingine, mwingine akafanya amali njema tu katika masiku haya, atamshinda alofanya jihadi kweli? Mtume akamwambia hata jihadi pia haiwi bora kama matendo mema katika masiku kama haya. Unafahamu? Kisha tutakuja kueleza matendo mema kwa ufupi ni nini. Sawa. Mtume hakumalizia hapo, akasema illa rajul, isipokuwa kuna mtu atakuwa mbora kuliko atakayefanya matendo mema katika masiku 10 haya. Ni nani? Ni huyo huyo aliyofanya jihadi, lakini illa rajul kharaja, isipokuwa mtu ambaye kwamba kharaja binafsihi, ametoka kwa nafsi yake, yani yeye mwenyewe akatoka, wa malihi, na mali zake, falam yarji min dhalika shay, hakukurudi chochote katika haya, maana yake kafa na mali zake. Naam, huyo ndio atakuwa mbora kuliko yule atakayefanya mambo mema katika masiku 10 haya. Sawa. Vinginevyo ina maana anayefanya mambo mema katika masiku 10 haya ana ubora mbele ya Mwenyezi Mungu na thawabu nyingi, hata mtu atakayekwenda jihadi kisha lakini akafanyaje, akarudi nyumbani, maana yake hakufariki katika jihadi, hakupata shahada, bado yule atakayefanya mema katika masiku haya anakuwa na ubora kiasi kikubwa. Kwa maana ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha umuhimu wa masiku. Sasa hivi nilikuwa nikizungumza katika khutba ya Ijumaa na waumini, naambia angalieni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa ummati Muhammad. Ndio maana yule mshairi akasema, bi akramir rusuli kunna akramal umam, kwa ubora wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi tumekuwa nini, umma bora. Ubora wetu ni huu, tunapewa bonus kama siku hayo, ukifanya hiki unapata hiki, kuna ziada nyingi, kuna vitu unapewa ambavyo vya kuongeza mbali na zile swala zenu za kawaida, mbali za somo Ramadhani. Wewe unafikiri hizi funga zinazopewa za sunna, zile sunna hizi wanasema wanazuoni zinafidia katika ile somo ya Ramadhani. Kuna mapungufu tumefanya, kuna sehemu umeteleza, labda somo yako haikukamilika. Hizi funga hizi ndio zinapachika kule, zinaziba ile mapungufu. Sawa. Naam. Kwa hiyo hakuna siku. Na kwa nini tunaubaini vipi mwanzo wa Dhulhijja kwa muumini wa kawaida ambaye hana elimu kubwa ya dini? ndio anawezaje kufahamu
kwamba sasa tuko kwenye mwanzo wa makumi ya Dhulhijja. Ni tarehe tu kufuatilia mtu. Unajua leo kama umezungumza jambo la msingi sana. Leo sisi jamii ya Kiislamu tumetupa sana mambo yetu. Mwezi tunaofuatilia ni mwezi wa Ramadhani tu. Utasikia leo funga ya vijana wanaita chungu. Sijui neno hilo wamelitoa wapi. Chungu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha 20, chungu cha 21. Kwa ufupi maanake ndo watu wanakwenda kwa sababu nini? Ramadhani mtu anakuwa anaifuatilia. Lakini leo hivi kuna watu wengi hawajui kwamba tuko katika Dhulhijja. Watakuja kusikia tu Idi imetangazwa kwa sababu labda serikali inatangaza sikukuu. Mshafahamu? Ndio bwana, kumbe sikukuu ya mfungo 3 tayari. Kwa hiyo ili muumini kujua ni lazima yeye kama yeye afuatilie miezi ya Kiislamu, ajue kama una imamu wako karibu na msikiti, bwana naomba basi angalau kama huwezi angalau mwambie imamu au shekhe wako au ustazi wako unafahamu bwana, zile siku 10 zikiingia niambie na mimi nijue nianze kufunga na mimi nichukue sasa niweze kufanya ibada. Naam. Sasa kwa jambo la msingi hapo ni ufuatiliaji. Kwa wewe unatazama, hakikisha kwamba unafuatilia ili uweze kufahamu vizuri. Ndani ya Hija, Dhulhijja, hizo siku 10, baadaye inapatikana siku ya Arafa vile vile. Ndio. Moja ya siku ambazo ni kubwa na tukufu vile vile. Labda tuifahamu kwa undani pia Arafa nayo.
watu alhamdulillah. Sasa naona watu kidogo wanavyo akisumbui waonyeshe kama hiki bwana. Umeona sio? Hiki ni kitu ambacho kwamba muda wote. Sasa kuna vile vingine vidogo sana vile. Yes. Vinakaa kwenye kidole. Upo zako kwenye daladala, unaleta dhikri zako, upo kazini, unaleta dhikri zako. Na inakukauntia hiyo. Inakuonyesha mara ngapi. Mimi nimefika ngapi 1000. Mashaallah. Kwa hiyo hizi siku ni kukithirisha sana dhikri. Kwa sababu ndio jambo lake. La ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah. Ukaitahidi kwa usiku hata angalau umekosa basi 100 200, lakini ukiweza kila siku 1000 ni bora. Ni bora. Mashaallah. Sababu ndio siku zake. Sasa. Na hizi kama walivyosema watu wengine, hata ile takbira zile zaidi. Unaweza kuleta Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira sana. Ukiwa sokoni, ukiwa nyumbani, ukiwa nini. Na ndio maana baada ya Eid unatakiwa mulete kwa siku 4. Ile Eid mosi, ile Eid ya kwanza, ukiacha unachukua 11, 12 na 13. Na zote zile ni siku za kuchinja. Mashaallah. Kwa hiyo kama tunazipeleka mpaka siku 4 baada ya Eid, maana yake tunaweza tukazianza hata kabla ya Eid yenyewe. Sasa nadhani tumepata kuelewa kwa kina kuhusiana na kila ambacho Sheikh amekielezea, hasa kuhusu elimu na yale ambayo tunapaswa kujiweka nayo karibu katika wakati huu wa masiku 10 bora ya Dhulhijja, na namna ambavyo kila mmoja anatakiwa kuiandaa nafsi yake kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu vile vile, hasa kwa kuacha yote yaliyokatazwa na kujielekeza katika yale ambayo yanastahili. Sheikh ametueleza kuhusiana na kukithirisha kutoa sadaka, kukithirisha kufanya nyiradi, kumtaja Mwenyezi Mungu sana, lakini vile vile kufanya ibada kama kawaida kama ambavyo imeagizwa. Sheikh, labda lipi la mwisho la
Na kama hukupata siku ya 10, 11 unachinja, siku ya 12, 13, mwisho siku ya 14. Yani zile fadhila za udhiya, kichinjo kuitwa udhiya ni hizo siku 4, 10 na mpaka 14. Sawa sawa. Baada hapo ukichinja haitoitwa udhiya, lakini itaitwa ni sadaka kama sadaka zingine, lakini haitoingia katika kiwango na level ya udhiya, ya uchinjaji, ya ibada ya udhiya. Na ni nini unachinja? Nini unachinja? Mbuzi au kondoo, ng'ombe, ngamia. Kuku hayumo. Sio kuchinja kuku kwa sababu na mimi nimefanya udhiya. Ndege hawa hapana. Udhiya haingii katika. Sawa sawa. Yani kuku haingii katika udhiya. Na wanasema ni sunna kwa yule ambaye kwamba anataka kuchinja, basi kuanzia siku ile ya akitia nia, mimi leo natia nia sichinji, nitachinja, hatakiwi kunyoa wala kukata kucha mpaka akishafanyaje, akishachinja. Ni baadhi ya sunna ambazo zinapokelewa kwa pengine mtu asipofuata hizo sunna na akachinja haina tatizo, ila ni sunna kwa maana ya kuongeza uzito. Mashaallah, kuna ubora fulani. Mashaallah. Na wewe ambaye kwamba hukujaliwa, kwa sababu kuchinja ni sunna na ni uwezo. Unaweza kuwa huna uwezo sote na ukaenda kaingia mikopo, bana inaomba mimi nikopesha, mimi nataka nichinje, hukulazimishwa. Lakini kama mwenyewe una uwezo, bana mimi hela yangu haijaingia, naomba nipatie mbuzi, kesho kuta ile inshallah, haina tatizo. Lakini usijitie uzito wa madeni kiasi kwamba tena sasa ninabaki deni lile uanze kulipa, hujui utapata wapi hela hiyo. Usumbue na watu kwa sababu kisa unataka kutunza sunna. Kwa sababu Mtume SAW mara moja aliwahi kuchinja ngamia wengi sana wa udhiya, kisha akasema wa hadhihi li ummati, akamchinja ngamia mmoja, akasema na huyo ni kwa ajili ya ummati wangu, kwa wale ambao kwamba hatupata uwezo. Kuna ummati wangu, maana anajua Mtume kwamba kuna watu watakuja katika ummati wangu hawataweza kuchinja kwa sababu ya uwezo wa kifedha. Kwa hiyo akatutilia nia kwa wale ambao hatuna uwezo, akasema na huyu namchinja kwa niaba ya watu wote, kwa niaba ya ummati wangu wote. Yoyote ambaye kwamba hataweza kuchinja basi ni mimi nimemchinja. Kwa hiyo ewe muumini ambaye kwamba hujapata kuchinja wala huna uwezo, ujue bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshakufanyaje, amechinja. Kwa hakuna haja ya kuhisi unyonge. Hakuna haja. Mkiweza inshallah ni sunna, usipoweza basi ujue tayari kafanya kwa niaba yako. Mashaallah, mashaallah. Sheikh, mimi nashukuru sana kwa hii awamu ya kwanza, nadhani tumejifunza vya kutosha na imani tutaendelea kupata darasa hili pia kupitia Kasri siku ya Jumanne vile vile ya Jumatatu. Mashaallah. Jumanne ndio tuko siku ya kufunga. Mashaallah. Sawa sawa. Bana, huyu ni Sheikh Balhassan Al-Naufal ambaye tulikuwa naye hapa kwenye kipindi maalum kwa ajili ya majadiliano na mazungumzo au kupata elimu ya kina kuhusu masiku 10 ya Dhulhijja na rehema zake, kheri zake vile vile. Tumejifunza vya kutosha. Mimi sina la ziada, ni ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Heshima kwa Abduli Maokoto nyuma ya kamera. Unaruhusiwa vile vile kushare na sisi kupitia Facebook, Instagram pamoja na TikTok ya Crown Media. Hapo ukiona hii clip na umepata mada hizi vile vile, tuambie mtazamo wako. Unaruhusiwa kuuliza maswali vile vile, ili tutawasilisha vile vile kwa Sheikh na atatolea ufafanuzi kwa kina. Asante kwa muda wako. Maelezo zaidi kuhusu Arafa ni hiyo siku ya Jumatatu. Bila shaka na maelezo zaidi ufahamu in deep nini maana Arafa na thawabu yake kufunga na ina thawabu gani na maelezo yake kwa ukamilifu. Bila shaka usikose kusikiliza Kasri la Crown FM vile vile siku ya Jumatatu. Sheikh atakuwepo. Hii itakuwa ni maalum kwa ajili ya kuielezea siku ya Arafa na ubora wake na kila kitu ambacho unastahili kukifahamu vile vile. Hiyo itakuwa ni Crown FM 92.1 na kupitia YouTube channel ya Crown FM vile vile ambayo ni Crown Media na digital platform zote ambazo tunapatikana. Mimi ni Harun Tambwe na nilikuwa na Sheikh Balhassan. Kwa wakati huu tunaweka nukta. Asante na kwaheri. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.